Saratani ni ugonjwa ambao unatokana na mabadiliko ya chembe hai za mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa. Chembe hizo zinakusanyika na kuunda viungo. Viungo hivyo vinakusanyika na kutengeneza mfumo. Na ule mfumo unakusanyika na kufanya mifumo mingine mbalimbali ambayo inatengeneza mwanadamu. Chembe zinaweza zikapata mabadiliko fulani katika kukua kwake na vikasababisha ugonjwa unaoitwa saratani. Zile chembe ambazo zinatengeneza mifumo hiyo ikatengeneza mwanadamu, zenyewe ndizo zinaweza zikapata mabadiliko ambayo yanaelekea katika ugonjwa wa saratani. Kuna utaratibu katika hali ya kawaida kwamba chembe zinakuwa katika utaratibu fulani. Chembe za mwili zinaishi pamoja na kufa kama mwanadamu wanavyoishi na kufa. Katika kule kukua kwake, kunaweza kukatokea athari ambayo ikazifanya zikue zaidi bila kufuata ule utaratibu wa kukua. Ule ukuaji ambao ni nje utaratibu ndio unasababisha saratani kutokea, na mara nyingi inaanza kama uvimbe, kwa maana ya kwamba zimekuwa zaidi ya jinsi zinavyotakiwa zikue, au zinaweza zikaanza kama vidonda au vitu vingine kama hivyo. Sehemu mbalimbali za mwili wa mwanadamu pia zinaweza zikakosa saratani, sababu sehemu mbalimbali za mwili wa mwanadamu zinatengenezwa na hizo chembe. Hizo chembe zinaweza zikapata athari na mwishowe saratani hutokea. Hivyo, saratani ni ugonjwa unaotokana na chembe na si ugonjwa ambao ni wa kuambukiza. Napenda hili nilisisitize kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa kinyanyapaa wagonjwa wao wakifikiri kwamba saratani inaambukiza, kama jinsi ambavyo labda pengine hata ukimwi unavyoambukiza ama magonjwa mengine ya kuambukiza. Saratani hayaambukizi. Kwa hiyo hili ni muhimu likaeleweka. Sehemu mbalimbali za mwili wa binadamu zinaweza zikapata saratani. Kwa hiyo ziko aina nyingi sana za saratani, lakini zina tabia ambazo zinazofanana, kwa sababu zote chanzo chake ni mabadiliko ambayo yanatokea katika chembe mwilini. Sasa ukija kwenye tatizo la saratani, labda kabla hujaongea tatizo la saratani ya matiti ambayo ndio tunafanya maadhimisho katika mwezi huu wa Oktoba, tuongelee ukubwa wa tatizo duniani. Kwa sasa hivi kutokana na takwimu ambazo tulizo nazo za mwaka 2012 zinaonyesha kwamba takriban watu milioni 14 walipata saratani katika kipindi hicho, na kati ya hao milioni 14 watu milioni 8 walipoteza maisha kutokana na ugonjwa wa saratani. Na wengi kati ya hao wanaopoteza maisha wanatoka katika nchi ambazo zinazoendelea, Tanzania ikiwemo. Na kwa ujumla hao ni wagonjwa wapya. Lakini ukijumuisha wagonjwa wote kwa ujumla ambao ni wapya na wale ambao walikuwa wakiishi na saratani, idadi yake ni zaidi ya milioni 25 dunia nzima. Kwa hiyo ni ugonjwa unaoathiri watu wengi sana. Zamani kidogo, nchi zilizoendelea ndizo zilikuwa zinaathirika sana, lakini kwa sababu walikuwa na mikakati mbalimbali ya kuyatatua matatizo hayo, ukubwa wa saratani kwa nchi zilizoendelea umekuwa ukipungua. Wakati hapa Tanzania, tatizo limekuwa likikua siku hadi siku. Kwa sasa hivi saratani ya matiti duniani kuna takriban wagonjwa milioni 1.7 kila mwaka. Katika taasisi ya saratani ya Ocean Road inatoa huduma kwa wagonjwa 700,000 kwa mwaka. Saratani ya matiti ni ya pili kwa ukubwa hapa nchini, ikiongozwa na saratani ya shingo ya kizazi ambayo inahudumia zaidi ya wagonjwa milioni 1.5 kwa mwaka. Jumuiya ya kimataifa, kwa kutambua ukubwa wa hili tatizo la saratani na umuhimu kwa kuliwekea mikakati imara, liliamua kwamba mwezi Oktoba utakuwa unatumika kwa ajili ya kuadhimisha saratani ya matiti. Maadhimisho haya yana lengo, kwanza, kujenga uelewa. Watu waelewe kwamba saratani ya matiti ni kitu ambacho kipo, na katika jamii zetu ambazo bado wanaendelea kufikiria kwamba mambo ya kienyeji yanaweza kuhusika kwa njia moja ama nyingine juu ya tatizo hilo. Kuelimisha kwamba ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine, na sio ugonjwa ambao unaenezwa kutokana na imani za kishirikina kama jinsi watu wanavyoweza kufikiria. Pia wajue kwamba suluhisho lake lipo katika hospitali
kuanzia kwenye ugunduzi, matibabu hadi kupona, lipo katika hospitali. Na napenda nisisitize hili kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakiwadanganya baadhi ya wagonjwa kwamba mgonjwa wa saratani akifanyiwa operesheni saratani itasambaa, akifanyiwa mionzi atakufa, akifanyiwa tiba za hospitalini hazitakuwa na msaada. Si kweli. Tatizo kwenye saratani ni kuwahi, na ndio maana hata thimu ya mwaka huu ni kwamba early detection save life, kwamba ukiwahi mapema, ukagunduliwa mapema, utakuwa umeokoa maisha yako. Sasa mwezi huu Oktoba unatumika kufanya maadhimisho ambayo katika maadhimisho hayo tunaijengea jamii uelewa. Sababu lengo kuu ni kuchunguza saratani ya matiti. Hivyo, siku hiyo ni upimaji wa saratani ya matiti tu. Hali kadhalika, watatoa mafunzo ya namna ya kujipima wakiwa nyumbani wenyewe. Bahati nzuri ni kwamba tofauti ya shingo ya kizazi, matiti ni kitu ambacho kipo nje na ambacho unamwelekeza mtu na hatimaye akaweza kujipima mwenyewe, akafahamu jinsi titi lake lilivyo katika hali ya kawaida. Na hata panapotokea mabadiliko kama ya vivimbe, kubadilika rangi na kuwa jekundu, kutoka maji kwenye chuchu, mabadiliko haya yote yakitokea, mtu ni rahisi kuyaona na vile ameshapewa elimu ukilinganisha na saratani ya shingo ya kizazi. Huduma ya saratani ya shingo ya kizazi imekuwa ikitolewa katika taasisi hii kuanzia Jumatatu hadi Alhamis, na upimaji huo umekuwa ukifanyika bure kwa wananchi kadiri unavyojitokeza. Na kwa vile siku hiyo ni siku ya saratani ya matiti, haina maana kwamba fedha zitakazopatikana zitatumika katika saratani ya matiti peke yake. Vifaa vitakavyonunuliwa vitasaidia matibabu ya saratani zote. Kwa hiyo, mtu asifikirie kwamba hili ni la matiti peke yake na saratani nyingine haziwezi kushughulikiwa. Mwezi huu wa Oktoba unatumika kwa sababu kimataifa umetambulika ni mwezi wa kuongeza uelewa wa saratani ya matiti, lakini unatumika kutoa uelewa kwa magonjwa ya saratani kwa ujumla. Fedha zitakazochangwa zitatumika kusaidia wagonjwa wote. Hivyo, rai kwa wadau mbalimbali, asasi za kiraia, wafanyabiashara, taasisi za kidini pia wanaombwa waunge mkono jambo hili. Kama inavyofahamika na wengi kwamba titi ni lishe kwa mtoto mchanga. Kwa hiyo saratani inapoathiri titi, jamii imekuwa na maswali kwamba mtoto ambaye amezaliwa na mama ambaye titi lake lina saratani, ikatokea kwamba mama kamnyonyesha mwanae, anaweza kaathirika kwa saratani au magonjwa mengine? Jibu hapa ni kwamba ni hapana. Yule mtoto hawezi akaathirika kwa kupata saratani kama jinsi mama alivyo na saratani. Ijapokuwa hatupendelei lile titi ambalo limeathirika litumike katika kumnyonyesha mtoto, kwa sababu wakati mtu anapokuwa na saratani pia kunakuwa na infection mbalimbali kama za bakteria na nyinginezo ambazo zinaweza zikawa kwenye titi. Sasa lile titi tayari lina saratani, alafu ukatumia hiyo kumnyonyesha mtoto, linakuwa tayari limekuwa contaminated, lakini haliwezi kusababisha mtoto akapata saratani. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kwa mtoto ambaye ana mtoto anayenyonyesha na akawa na titi lenye saratani, basi atumie titi nyingine. Na kama ikatokea kwa bahati mbaya kwamba matiti yote mawili yana saratani, basi ni vyema akatumia maziwa ya makopo au maziwa ya ng'ombe, au akafuata ushauri daktari. Madaktari wana formula mbalimbali sana ambazo zinashauri ambazo zinatumika katika kuwalea watoto, lakini titi lenye saratani lisitumike kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto, lakini halimsababishi mtoto awe na saratani. Napenda hiyo iwe wazi. Kama saratani ya matiti ambayo huwapata wanawake, je, hii saratani ya shingo ya kizazi inaweza ikampata mwanamume? Ukweli ni kwamba ili uweze kupata saratani ya shingo ya kizazi, ina maana kwamba lazima uwe na kile kiungo, uwe una shingo ya kizazi. Mwanamume anapata saratani ya matiti kwa sababu una titi, japokuwa matiti yetu ni madogo, hayako developed kwa sababu hatunyonyeshi, lakini tuna matiti. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kupata saratani ya matiti. Lakini kwa sababu wanaume hawana shingo ya kizazi, hicho kiungo kinachoitwa shingo ya kizazi hawanacho katika maumbile yao, hawawezi wakapata saratani ya shingo ya kizazi kwa sababu haipo. Kwenye saratani ya shingo ya kizazi kuna kitu ambacho napenda kieleweke hapa, kwamba kuna virusi vinavyoitwa human papilloma virus ambavyo kwa 70 hadi 80 ndio vinavyochangia kutokea kwa saratani
ya shingo ya kizazi, maambukizi ya hivi virusi. Sawa. Na hivi virusi haviko kwa mwanamke tu. Ina maana kwamba pia na mwanaume naye anaweza akapata hivi virusi kama virusi. Okay? Lakini mwanamume akipata vile virusi, yeye vinaweza vikamsababishia kupata saratani ya uume, penile cancer, saratani ya uume, na hasa wale ambao hawajafanyiwa tohara. Tatizo likiwa kubwa, basi inabidi kuweka rasilimali, huku ikifahamika kwamba utakapofanya hivyo utapata matokeo makubwa. Lakini tatizo linakuwa kubwa sana, inabidi mkazo uende ambapo kuna tatizo kubwa. Na ndiyo maana inasisitizwa kwamba saratani ya shingo ya kizazi na ile ya kirusi, kuna huduma ya kuchanja watoto wadogo wenye miaka 9 hadi 13 ili kuwazuia wasipate maambukizi ya vile virusi vinavyosababisha saratani ya shingo ya kizazi, human papillomavirus. Lakini virusi hivyo, japo vinajulikana kwamba vinaweza vikatoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanamume katika ile hali ya mahusiano ya ngono, haizungumzwi kuchanja wanaume ili kuwazuia, kwa sababu tatizo ni kubwa kwa kina mama ukilinganisha na akina baba. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni vitu gani hasa vinasababisha saratani. Risk factors. Tunaongelea kwamba zile chembe zinabadilika. Lakini zile chembe zinabadilikeje? Kitu gani ambacho kinasababisha zile chembe zibadilike, zitoke katika mfumo wa kawaida wa ukuaji ziende katika mfumo ambao una matatizo na hatimaye kusababisha saratani? Kwa hiyo inakuja kwenye falsafa nzima ya lifestyle, mfumo wa maisha ambao tunaishi. Wataalamu wa afya kila mwaka wamekuwa wakisisitiza kila mtu afanye mazoezi, na ndio maana siku ya matembezi hayo ya kilomita 4.5 ni mazoezi ambayo yakifanyika yataipunguzia jamii saratani. Kula vyakula vyenye mafuta mengi kupita kiasi, vyakula hivyo navyo vinachangia uvutaji wa sigara na mambo mengine kama hayo. Lakini jamii imekuwa ikijiuliza kwamba ikiwa hizo ndio tabia hatarishi, mbona vijijini watu wanalima, hawana hata mafuta ya kuweka kwenye vyakula, watu wanatembea kwa miguu mwendo mrefu, kama inavyojulikana kuwa vijijini hakuna daladala kama mijini. Hivyo, hayo ndio mazoezi yao. Inakuwaje bado wanapata saratani? Zamani inajulikana kuwa saratani ni ugonjwa wa nchi zilizoendelea sababu wana utajiri. Huu si ugonjwa wa masikini. Lakini sio kweli. Nataka nieleze hivi kwamba hizi tabia hatarishi au risk factor ziko nyingi na zinategemea kwamba ni saratani ipi ambayo tunaiongelea. Sasa kwa mfano, wanawake wanaotoka vijijini, kwa sababu unasema kwamba unaweza kusema okay, labda wanafanya mazoezi, wanalima, hawali vyakula vya mafuta kwa sababu pia hawana uwezo na vitu vingine, wanaweza wasipate saratani ya matiti ambayo tabia zake hatarishi ni hizo, lakini wakapata saratani ya shingo ya kizazi ambayo inatokana na maambukizi ya vile virusi vya human papillomavirus, ambao pia uduni wa maisha unachangia pia. Unapokuwa na uduni wa maisha, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavikosa au ukavifanya ambavyo vinaweza kusababisha ukapata saratani, lakini ni saratani za aina nyingine. Na unapokuwa na maisha ambayo let's say kwamba ni maisha ya kawaida, lakini ukaacha kufanya mazoezi kama tunavyosema, ukawa na kula vitu ulaji wako ukawa sio ule ulaji wa kiafya na vinginevyo, unaweza kaishia kupata saratani ya matiti. Huduma ya wauguzi inabidi ienziwe na kila mtu kutokana na shughuli ambazo wanafanya kwa wagonjwa wanaofika katika hospitali au zahanati yoyote ile. Mtu wa kwanza kumhudumia mgonjwa ni muuguzi, kwani muuguzi ni mtu mwadilifu, mwenye upendo, huruma na kusaidia watu katika mazingira yake ya kazi. Katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road, wauguzi hawa wana majukumu mbalimbali katika kuwahudumia wagonjwa ambao huja hapa kwa matibabu, ikiwemo waliolazwa na wale ambao wanakuja kupata matibabu na kuondoka. Wagonjwa wanaopatikana katika taasisi hii ni kutoka mikoa mbalimbali nchini na hata nje ya nchi, ikiwemo Komoro, Malawi na Kenya.
Matatizo ambayo huwa yanawapeleka hadi kufika katika taasisi hii ni kuwa na maumivu makali kutokana na matatizo ya saratani. Hivyo, wauguzi hawana budi kuwapa dawa kufuata maagizo yaliyotolewa na daktari aliyemuona mgonjwa. Moja ya majukumu ya muuguzi ni kufuatilia wagonjwa, kumeza dawa alizoandikiwa na daktari muda ule ulioshauriwa. Baadhi ya wagonjwa wa saratani ya matiti huja na vidonda vikubwa sana katika matiti na titi linakuwa kubwa na kuvimba. Wakati mwingine hutoa harufu kali, na hivyo ni jukumu la muuguzi kuhakikisha mgonjwa huyo anamfungua kidonda na kumsafisha ili kuweza kuzuia ile harufu na mgonjwa aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Wagonjwa hawa kutoka taasisi hii hufika na matatizo mbalimbali ikiwemo kuvimba mkono, sehemu ambayo ina tatizo, na hii inatokana na kuzuilika kwa mzunguko wa maji, na hivyo mkono unakuwa mkubwa na ni mzito. Hii inamletea maumivu makali na mgonjwa kujisikia vibaya sana. Na matatizo mengine hao wagonjwa wetu wa saratani ya matiti ambayo huwa wanapata ni mahusiano katika ndoa. Ni kwa vile mgonjwa anakuwa amekatwa titi moja, kwa hiyo mgonjwa anabakia na titi moja. Kwa hiyo anajiona kama ile thamani yake ndani ya nyumba imepungua. Kwa hiyo inabidi tuielekeze familia kuwa huyu ni mwanamke, ni yule tu, hajabadilika, na vile vile tunamwelekeza yule mgonjwa njia ya kupata titi la bandia na jinsi ya uvaaji wa nguo ili naonekane kama mwanamke mwingine yoyote. Wauguzi hukaa na wagonjwa hawa huku wakiwapatia maneno ya kuwatia moyo akina mama kuhusiana na shida mbalimbali walizonazo katika kampeni ambayo taasisi hii ya saratani imeiandaa. Kwa hiyo napenda kuwashauri kina mama wote, kampeni ya tarehe 29 ni kampeni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo ni muhimu kina mama wote tuje, tutembee na vile vile tupime matiti wote. Na hii itasaidia kama ikigundulika mapema, tiba ipo. Lakini kama tatizo litakuwa kubwa, utakuwa na madhara makubwa. Ingawaje tutaweza tukakusaidia, lakini hatuwezi tukalimaliza lile tatizo kabisa. Kwa hiyo kina mama wote na waomba tujicheki afya zetu wote kwa pamoja, kina mama na kina baba. Saratani ya matiti sio kwa kina mama tu, hata kina baba. Kwa hiyo wote na waomba tupime afya zetu, tupime saratani ya matiti, tufanye uchunguzi mapema. Hawa ni baadhi tu ya kina mama wagonjwa ambao wamekuwa wakisumbuliwa na saratani ya matiti na changamoto ambazo wamekuwa wakizipata katika kuhakikisha wanatafuta tiba huko na huko kwa waganga mbalimbali ambao nao hawakufua dafu, kwani ugonjwa uliendelea na maumivu kuwa makali zaidi. Natokea Morogoro. Nimesumbuliwa na titi, nilianza kuona kibuje juu ya chuchu kwa juu karibu kwenye kwapa. Kakawa tu kadogo, hakaumi, huku nikiendelea na shughuli zangu. Baada ya muda nikaona kile kibuje kinauma. Nikaenda hospitali, wakakicheki. Na hospitali ya St. Mary pale Morogoro. Wakasema ni vizuri zaidi tukupe barua uende Muhimbili kwa ajili ya vipimo zaidi, badala kukuanzishia hapa Morogoro. Basi nikaenda Muhimbili, wakatoa kinyama, nikapima kila vipimo vyote. Nikapewa muda wa kurudi kwenda kuchukua majibu. Basi ikaonekana kwamba ni saratani. Magonjwa haya yanapomkumba mtu na ikithibitika kuwa kweli ni saratani, wakati mwingine ni vigumu kuamini kwamba ni kweli mtu ana saratani, kwani kina mama wengi wamekuwa wakichanganyikiwa kwa sababu imani iliyojengeka katika jamii ni kwamba saratani ni ugonjwa ambao hauponi na pia hautibiki. Mwenyewe nilichanganyikiwa kwa sababu nilikuwa naichukulia saratani ni ugonjwa ambao hautibiki, uponi. Ukishapata saratani maana bora mtu uwe ukimwi kuliko saratani. Nilichanganyikiwa kabisa. Hata familia iliingia unyonge na ndugu na jamaa wa karibu. Basi sasa kwa sababu nikawa naenda hata kwenye maombi,
naombewa, natiwa moyo, na nikawa napata amani kidogo. Baada ya hapo nilivyo kwenda Muhimbili kuambiwa kwamba nahitaji kuja Ocean Road, ndio nilichanganyikiwa kabisa. Ocean Road ina maana Ocean Road inasifika kwa kansa tu, mimi ina maana basi. Lakini nilipofika hapa nikakuta wamama wako wengi, wa baba, kila ninayemuuliza ambaye tayari alishawahi kufanyiwa, labda amefanyiwa operation tayari na anaendelea na chemo, anasema kwamba anaendelea vizuri. Kwa hiyo pale nikapata moyo na mimi. Nilipofika hapa nikaendelea na hizo chemo ambayo ni matibabu ya drip za mishipa. Zile dawa ziliweza kunisaidia kwa sababu ziwa lilikuwa limevimba sana. Kwanza nikaambiwa hizo dawa za drip nitatumia kwa mizunguko 6 ambayo ni karibu miezi 5. Kwa kweli hapo napo nilikata tamaa. Ni kweli kabisa. Maumivu huwa makali wanaoyapata kina mama hawa wenye saratani ya matiti. Wakati mwingine wanajiuliza, maumivu haya ataendelea nayo hadi miezi 6. Wakati akitumia tiba ya dripu au chemotherapy, ataweza kuishi hadi kufikia huo muda kweli? Mara nyingi wamekuwa wakiulizwa kwa wenzao ambao wametangulia kuanza kupata tiba hizo kuwa hii ni moja kati ya tiba nzuri ambayo husaidia sana. Mama huyu aliendelea na mizunguko yake 6 aliyoelekezwa na matokeo yake yakawa mazuri. Nilipomaliza ile mizunguko 6 nikaandikiwa barua kwenda Muhimbili kwa ajili ya operation. Na huko nako kaenda kukutana na vipimo tena vingine, kaendelea na vipimo. Kuna tofauti kubwa sana wakati najisikia maumivu kabla ya mionzi na sasa hivi. Naamini kwa sababu mionzi inaendelea kutenda kazi kwenye mwili, natembea, basi nitakuwa vizuri zaidi. Kuna mama mwingine alianza kuumwa mkono, akashangaa kuona mkono unavimba tu. Hakujua ni kitu gani, akaanza kuhangaika huku na kule kwenye tiba mbadala hadi akachanjwa chale, lakini haikusaidia kitu. Akapata msamaria mwema akamwambia ampeleke Muhimbili kwani tatizo lake litaisha. Si wengi wanaojua ugonjwa saratani. Mama alimfuata msamaria mwema hadi Muhimbili na baadaye akapelekwa taasisi ya saratani ya Ocean Road ambako hadi sasa yupo na bado anaendelea na matibabu. Mimi nimetokea Tanga. Nilivyoona mkono umevimba sana nyumbani, wamenizungusha kwenye tiba mbadala. Nikabidi saa kila mtu akazunguka akashindwa. Ikabidi kuna mdada mmoja yeye ni mzoefu wa huku ndo akaniambia twende Muhimbili. Nikaja naye mpaka huku Muhimbili. Muhimbili ndio hali ikawa mbaya pale. Madaktari akaniandikia, akapima, akachukua kinyama kwenye ziwa langu. Walivyopima akasema ni saratani. Niambia twende Ocean Road. Ndio nikaja kufikia hapa, nikaona majaribu ya mkono, ziwa. Sana washauri wenzangu wasiogope kupima. Tiba za asili ndio hizi, mpaka wananichanja mkono, mimi naona ndio nitapona. Nikaona sijapata mafanikio. Ilianza titi. Lilivyovimba titi likanywa ukaja kwenye mkono. Changamoto kubwa inomkabili Mama Zainab ni kwamba hana ndugu hata huko Tanga. Wazazi wake wote wawili walishatangulia mbele ya haki, ila anaishi na majirani ndio wanamsaidia, akiwemo msamaria mwema aliyemchukua na kumleta Muhimbili. Mimi kusema ule kweli ndugu sina. Wote babangu, mamangu wameshafariki, ni majirani tu. Ndio huyu jirani alionibeba mzoefu wa huko da. Ndio akaniambia kuna tatizo kama hili linaloitwa saratani. Umezunguka kwenye tiba mbadala imeshindikana. Kwa sijui, nikasema tu madam nishaambiwa ni saratani na kuna sehemu unaweza kwenda ukapata nafuu. Naomba nipeleke tu kaniache pale. Ndio akanileta Muhimbili. Muhimbili ndio nikazunguka nikaja hapa. Na kweli tangu nije hapa namshukuru Mungu kidogo nimepata ule uhueni. Vyombo vya habari vina jukumu la kusaidia kufikisha ujumbe kwa jamii, waelewe juu ya tatizo hilo, na pia kuhamasisha wananchi kupima afya zao kila mara, ili kama kuna mtu mwenye matatizo aweze kugundulika mapema. Lakini sambamba na hilo, kuna matatizo kama rasilimali fedha na watu. Serikali inajitahidi kama sera ya taifa inavyojulikana kuhusiana na magonjwa ya saratani kwa ujumla, na kwamba wagonjwa saratani wamesamehewa kuchangia.
na gharama ile inalipiwa na serikali. Lakini kutokana na ufinyu pia wa bajeti, unakuta kwamba zile fedha hazitoshi. Sambamba na jamii kuijengea uelewa, siku hiyo watapimwa saratani ya matiti. Tunataka pia watu waweze kuchangia zile juhudi za serikali katika kutokomeza hili tatizo. Kwa hiyo tutafanya matembezi yetu ya hisani kama ambavyo nimeambia, yatafanyika tarehe 29 Oktoba. Itakuwa ni siku ya Jumamosi kama sijakosea. Matembezi haya tumeandaa kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo Kunduchi Beach Hotel, ITV Radio 1 wamekuwa wakitusaidia sana katika kufikisha ujumbe kwa watu, lakini pia kuna wadau wengine kama Aga Khan na benki mbalimbali ambazo pia zimekuja katika kutusupport, na lengo ni kupata fedha ili kuweza kununua baadhi ya vifaa ambavyo vitasaidia utendaji kazi, hasa utoaji wa madawa ya saratani uwe ni mwepesi zaidi. Tumekuwa tukifanya hili zoezi toka mwaka 2012, kwa hiyo miaka 4 sasa hivi, na kila mwaka tumekuwa tuna malengo kwamba tunataka fedha ili zisaidie nini. Nakumbuka mwaka kwanza tuli fundraise, kapata fedha zikasaidia ununuzi wa madawa. Mwaka jana nakumbuka fedha iliyokuwa imepatikana imesaidia kukarabati hizi wodi ambazo zinatumika kwa ajili ya kutolea dawa za chemotherapy, dawa za drip. Na mwaka huu ni kwamba kuna baadhi ya mashine ambazo zinasaidia katika utoaji wa hizi dawa za chemotherapy ambazo tungependa tuzinunue kwa kutumia fedha hizo. Kwa hiyo wadau mbalimbali, wananchi, wafanyabiashara, taasisi mbalimbali za kiraia pamoja na serikali yenyewe, wote kwa ujumla wanaombwa hiyo tarehe 29 wafike na waunge mkono katika matembezi ya hisani ambayo yataanza katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, yatafuata barabara ya Samora mpaka pale Clock Tower, barabara ya Railway, barabara ya Sokoine, barabara ya Luthuli hadi kuingia taasisi ya saratani ya Ocean Road. Na yataongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangwala. Na shughuli mbalimbali zitafanyika siku hiyo, pamoja na kupima kina mama, kuangalia kama wana matatizo ya saratani, ili kama wana matatizo ugunduzi uweze kufanyika mapema na hatimaye waweze kupewa tiba ya kuokoa maisha yao. Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz. ITV Super Brand Afrika Mashariki.